Jonson Sakaja ambaye ni mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi chini ya mwavuli wa vuguvugu la Kenya Kwanza ameweza kumuweka wazi mgombea mwenza. Karibu, hii ni TLG Media Kenya, kituo ambacho kinakuletea habari kwenye ulingo mbalimbali wa kisiasa, biashara, burudani na hata sporti. Na katika ulingo wa siasa sasa hivi, taarifa ambazo zinaendelea kusagaya ni taarifa kumuhusu Jonson Sakaja. And of course nafahamu anakuja kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza. And of course ameweza kuweka wazi na kuweza kusema kwamba Njoroge Muchiri James ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa benki ya Absa ama ukipenda CEO Absa, ambaye atakuwa anakuja kumdeputize katika kinyang'anyiro hicho cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Ni habari ambazo wengi wamezipokea kwa furaha, asua mrengo wa Kenya Kwanza. Unafahamu kwamba sasa hivi kila mmoja anahakikisha kwamba anawasilisha mgombea mwenza, ambapo tume ya kusimamia uchaguzi isiyo na mipaka huru ya IEBC inangojea wawasilishwe. Tukua na reja na habari zaidi, subscribe.